Why do women appear unattractive? What actually makes them unattractive to men? I'm saying this with a lot of love. It is okay to know the kind of face you have. Because kuna watu wanaeka makeup. Badala sasa ya kuwa mzuri, unaharibika. Tafadhali, self-image. Before utoke kwa nyumba, simama kwa kioo. Jiangalie vizuri.